Kwa kuna jamaa mmoja ako pale alikuwa na rasta. Sasa yeye akaanza kuniona mimi kuwa rafiki yake, maana atanituma kuleta kitu, ananituma kuniletea bangi, kumletea nini, anipatia shilingi 2 za kuingia video. Huo ndio uliokuwa mwanzo wa Daniel Ocheso akiwa na umri wa miaka 15 mwaka 1996 mjini Bungoma kuingia katika uhusiano usiofaa. Na wake hapo ni sawa. Uhusiano uliompeleka Uganda katika kundi haramu la Lord's Resistance Army. Nilipofika pale tukabadilisha manguo. Napewa manguo zile zimeraruka, sinanuka kweli. Zile ni zenye wewe unapewa. Mnaanza kufundishwa punduki vitu kama hizo. Sasa pale majina yanatumika pale ni nicknames. Chini ya mwanzilishi na kiongozi wa LRA Joseph Kony, Daniel anadai kutenda maovu mbalimbali, lakini lengo kuu lilikuwa kumiliki migodi ya dhahabu ili kujitajirisha. Ukifika hapo unapata mtoto wa miaka 9, mtoto mdogo huko ati ni rebel. Baada ya miaka 5 Daniel aliamua kutoroka. Jioni moja akampata Mkenya aliyekuwa akivuka mpaka kuja nchini. Ndio tunakrosi siwa hiyo Lake Victoria hiyo. Tukakuja sisi na nini na boda mwana. Boti tuka cross usiku kabisa. Alipofika kwao Bungoma mwaka 2001 kuwarudia ndugu zake 7 na mamake, aliogopa kukiri alikokuwa. Wasijue ulienda wapi. Unaondoka na bunduki zako. So ukatoka nayo. Nilitoka nazo na nikafika nikamwambia mamangu. Ilikuwa vingine zilikuwa ndokondoke hizi zilikuwa ni sasa 7 hivi. What? 7. Ndio ukiona testimony zangu huwa zinasema baada ya kuokoka nilitupa AK-47 kwa choo. Akapata mke akaoa, lakini mke akamuonyesha kioja. Na yeye alinipoison. Akatoweka na 3.5 million. Alipoibiwa na kupokonywa mke na siri yake ya kuwa alikuwa kamanda wa LRA kujulikana Bungoma, Daniel akatorokea Mombasa. Huko akaanza kuwafunza vijana dhidi ya maovu ya makundi haramu, lakini anadai hilo lilimponza. Anadai kutafutwa na bwana wa asili ya Kiarabu aliyekuwa ameigundua tajiriba yake ya mafunzo ya uasi. Akamtafuta na kuipata nambari yake ya simu. Ikambidi atorokee nchini Rwanda. Huko nako maji yakauzidi unga. Akarudi Mombasa na sasa anasema bado ni mchungaji. Nilipepwa na polisi juu kwa juu, ATPU. Walinipepa juu kwa juu, nilitoka pale. Nilipofika kule, mimi ndio nikaambiwa mimi kuwa mfuasi wa kundi la rebels. Kisa chake Daniel ni kimoja tu kilichojitokeza dhahiri, lakini huenda vingi vipo vya wanaosajiliwa na kuendeleza vitendo viovu nje na ndani ya nchi kimya kimya. Kundi haramu la Al-Shabaab limeendelea kuikosesha usingizi serikali, lakini kisa hiki kinaashiria jinsi makundi mengine haramu kutoka nchi jirani kama hili la LRA, M23 la nchini Congo, National Liberation Front la Burundi, miongoni mwa makundi mengine, yalivyo na uwezo wa kuwasajili vijana kutoka humu nchini iwapo vyombo vya usalama havitaka ange. Nitatembea wapi ndugu yangu? Nitatembea wapi mimi? Nitatafuta wapi? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi. Nilikuwa nyumbani sina meza nzuri. Kisha nikafikiria nitengeneze kitu ambayo si kila mtu anayo. Katika kibanda hiki kidogo eneo la Bamburi, kaunti ya Mombasa, Biros Bela Kenya anaendeleza ubunifu wa kuunda samani za nyumba, hasa viti na meza kutumia magurudumu ya magari yaliyozeeka. Yeye hupata tairi hizi kuku kutoka kwenye karakana za magari. Hatua ya kwanza ni kuoshwa. Zinapokauka, Rosebell huzipaka rangi kwa ustadi. Rangi ambazo nazitumia ni za hali ya juu. Kila kitu natumia hapa ni ya hali ya juu. Tile naye natumia yenyewe ni ile imetumika. Lakini tuseme nikimaliza tile moja vizuri, tukisema pia gharama juu mimi ni mwanamke, kulipa fundi na kila kitu, inaweza kuwa 3,500, kisha mimi nauza 6,500. Mzee huyu ambaye ni mwajiriwa wake humsaidia kuchoma vyuma ambavyo huundwa kuwa tendeguu. Mbao zinazotandazwa kuunda sehemu ya juu ya meza hukatwa kwa mashine kulingana na umbo la tairi kabla ya kuunganishwa, kisha huchorwa kulingana na pambo ambalo mteja anapenda. Kama ni oda ya mtu aje aniambie yake bila nataka nitamchorea. Lakini pia zile kama si oda, mimi mwenyewe ndo nafikiria
na kwa inspired na tuseme African prints. Ama naweza kwa kuna wale pia zile modern, kuna wale wapendi tuseme African prints, natumia hayo. Wanyama na pia vitu tunaona around. Hata ganda la mua la jana huwa mavuno kwa chungu, na ndio hali kwa msanii binti Bella ambaye magurudumu makuukuu, tairi na vinginevyo ambavyo havikufai kwake ni vya manufaa. Mfano, mbao zinapopigwa randa na kupata maramba kama hizi kwa kuunganisha pamoja na unyasi unyasi, tayari anapata mapambo ambayo yakipigwa rangi ndani ya nyumba, anasema huchangamsha. Si hayo pekee, tazama, utafikiria ni maua aina yake, bali usilolijua ni mtama uliokaushwa na kupigwa rangi kuleta taswira ya maua yanayopendeza. Ushauri wake ni kwamba usikae ukingoja, kila mtu ana akili zake. Unajaribu ubunifu, unajaribu kutafuta kitu si ya kawaida. Pia anatumia ubunifu huu kutengeneza vijibustani vya maua kuwekwa kwenye baraza za nyumba, usanii ambao umempa ajira na wasaidizi wake na pia kumpa sifa sufufu. Nikuja nikashangaa, sikufikiria hata inaweza kuwa meza. Na wengine wanatengeneza hizi matairi, wanapiga rangi, wanapamba vitu kama hizi manini, hizi mamtungi, na hizo ndio vijana wanapata vitu zao za kila siku. Hii ni licha kuwa ubunifu huu haujatambuliwa sana na wengi. Lengo lake kuu ni samani zake kupata umaarufu na ziuzwe hadi kwenye maduka makuu kote nchini. Japo kupata magurudumu makuukuu ni rahisi, anasema tabu ni gharama za mashine, vyuma na rangi za kupaka na kuchora au pesa za kuanzisha. Kila mtu ana akili zake sawa na alivyo na nywele zake, na uzitumiapo vema bila shaka utatimiza ndoto zako maishani. John Juma, KTN Leo, Bamburi, County ya Mombasa. Nikojua hapo kuna giza. Akiandamana na viongozi wa CORD, Mthama alionekana mtulivu kwenye mazingira haya tatanishi. Kisa na maana, jambo ambalo limeonekana kumchongea pakubwa. Hisia mseto zimeendelea kutolewa kuhusiana na matamshi ya Senator wa Machakos Johnston Mthama, huku wadau kutoka sekta mbalimbali wakiendelea kuelezea hisia zao. The world is not coming to an end because of some utterances made at Uhuru Park. Now, Senator Mthama has done so, has made a statement, a very brief one. He has made it very clear that he did not commit an offense. Wakati huo huo, viongozi wa makanisa nchini wamejitokeza waziwazi na kumkashifu Mthama kwa kile walichokitaja kuwa matamshi yake yalidunisha afisi ya rais pamoja na familia yake. For heaven's sake, the president has a wife. The president has children, and Waiguru has children. What these children are hearing from our political leaders, it is not acceptable. When you attack the presidency, yes, we are not talking about President Uhuru. We are talking about the presidency, whoever is there. Mm-hmm. Because President Uhuru will not be there after 2022 or whenever. Kuzaidi ni kwa kila mwamba ngoma ameendelea kuvuta upande wake. This was not just hate speech. These were insults. You know, hate speech is mild. Insults are insults. Mvutano huu umeonekana kuchukua mkondo mwingine, huku waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Kaiseri akilaumiwa pakubwa. Cabinet Secretary seems to have completely forgotten that he is no longer a member of parliament for Kajiado Central. That he is now a cabinet secretary who is supposed to be politically neutral. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi. Miriam Leparshau, kijijini Lolkunono hapa Samburu, ni mmoja wa wale walioamua kujitosa mzima mzima katika nyanja za ukulima baada ya kupata mbegu na elimu ya kilimo kutoka kwa mashirika binafsi.
Hili ni shamba lake la mahindi la ekari 3. Anasubiri kuvuna tu huku kabeji zikiendelea kunawiri. Sasa hii tumekuja kushikilia upande wa mashamba kwa sababu ndio inatusaidia tena sana. Tena wakati wa njaa kama saa hizi bado tu kuna hiyo chakula yako ya miaka ingine. Ni chumba ambacho Leparshau anasema amelazimika kukijenga mahususi kwa kuweka mavuno yake tangu anze ukulima miaka 5 iliyopita. Chumba hiki sasa kina magunia 4 ya maharagwe ambayo anasema ni mavuno yake ya mwaka huu. Kilomita chache kando yake kijijini Lomisigie tulimpata Christine Letoia. Mahindi ya motele shambani mwake. Sasa mfugo kwetu ni ya wasee, si ya wamama. Mama wesi yani kuenda kuusa. Ni musea anatoa amri, anaenda kuusa. Lakini sasa mimi nikisema leo nitausa mahindi yani gunia 2, hakuna mtu atanisuia. Ni kikundi cha kina mama ambao baadhi yao hapa wana hata ekari 20 za kilimo. Tukasema heri tupanue kilimo kuliko ng'ombe anaenda kushukuliwa na wadui. Abasali sasa tukapandua hiyo kilimo tumeona apandua na ashukuliwa na wadui. Mashirika binafsi yalijitokeza kuhamasisha jamii hapa kwa ushirikiano na serikali. Yanaeleza kuwa baadhi ya maeneo ya Samburu yana rotuba ya kutoa mazao sihaba na kwamba ukulima wa aina hii ni mojawapo ya mbinu au miradi inayolenga kuinua maisha ya wenyeji hapa na hata kuleta amani. The initial focus of the project is the issue of livestock improvement. So we have really tried to help the communities here on the issue of breeds improvement by introducing Borana bulls. Introduce mechanisms of how to capture rain and how to use that little water for livestock production as well as for agriculture production. Ni miradi ambayo inanuia kusawazisha maisha na kupunguza viwango vya umaskini hususan miongoni mwa jamii zilizoshikilia kikiki ufugaji. Kamche Menza, KTN News, Samburu. Kwao kuna jamaa mmoja ako pale alikuwa na rasta. Sasa yeye akaanza kuniona mimi kuwa rafiki yake, maana atanituma kuleta kitu. Ananituma kuniletea bangi, kumletea nini, anipatia shilingi 2 za kuingia video. Huo ndio uliokuwa mwanzo wa Daniel Ocheso akiwa na umri wa miaka 15 mwaka 1996 mjini Bungoma kuingia katika uhusiano usiofaa. Na wake hapo ni sawa. Uhusiano uliompeleka Uganda katika kundi haramu la Lord's Resistance Army. Nilipofika pale tukabadilisha manguo. Napewa manguo zile zimeraruka, sinanuka kweli. Zile ni zenye wewe unapewa. Mnaanza kufundishwa punduki vitu kama hizo. Sasa pale majina yanatumika pale ni nicknames. Chini ya mwanzilishi na kiongozi wa LRA Joseph Kony, Daniel anadai kutenda maovu mbalimbali, lakini lengo kuu lilikuwa kumiliki migodi ya dhahabu ili kujitajirisha. Ukifika hapo unapata mtoto wa miaka 9, mtoto mdogo huko atini rebel. Baada ya miaka 5 Daniel aliamua kutoroka. Jioni moja akampata Mkenya aliyekuwa akivuka mpaka kuja nchini. Yule tunakrosi siwa, yule Lake Victoria hiyo. Tukakuja sisi na nini na boti mwana. Boti tuka cross usiku kabisa. Alipofika kwao Bungoma mwaka 2001 kuwarudia ndugu zake 7 na mamake, aliogopa kukiri alikokuwa. Wasijue ulienda wapi. Naondoka na bunduki zako. So ukatoka nayo. Nilitoka nazo na nikafika nikamwambia mamangu. Ilikuwa vingine zilikuwa ndokondoke hizi zilikuwa saa 7 hivi. What? 7.
Ndio ukiona testimony zangu huwa zinasema baada ya kuokoka nilitupa AK-47 kwa choo. Akapata mke akaoa, lakini mke akamuonyesha kioja. Na yeye alinipoison, akatoweka na 3.5 million. Alipoibiwa na kupokonywa mke na siri yake ya kuwa alikuwa kamanda wa LRA kujulikana Bungoma, Daniel akatorokea Mombasa. Huko akaanza kuwafunza vijana dhidi ya maovu ya makundi haramu, lakini anadai hilo lilimponza. Anadai kutafutwa na bwana wa asili ya Kiarabu aliyekuwa ameigundua tajiriba yake ya mafunzo ya uasi. Akamtafuta na kuipata nambari yake ya simu. Ikambidi atorokee nchini Rwanda. Huko nako maji yakauzidi unga. Akarudi Mombasa na sasa anasema bado ni mchungaji. Nilipepwa na polisi juu kwa juu, ATPU. Walinipepa juu kwa juu, nilitoka pale. Nilipofika kule, mimi ndio nikaambiwa mimi kuwa mfuasi wa kundi la rebels. Kisa chake Daniel ni kimoja tu kilichojitokeza dhahiri, lakini huenda vingi vipo vya wanaosajiliwa na kuendeleza vitendo viovu nje na ndani ya nchi kimya kimya. Kundi haramu la Al-Shabaab limeendelea kuikosesha usingizi serikali, lakini kisa hiki kinaashiria jinsi makundi mengine haramu kutoka nchi jirani kama hili la LRA, M23 la nchini Congo, National Liberation Front la Burundi, miongoni mwa makundi mengine, yalivyo na uwezo wa kuwasajili vijana kutoka humu nchini iwapo vyombo vya usalama havitaka ange. Nitatembea wapi ndugu yangu? Nitatembea wapi mimi? Nitatafuta wapi? Loft Matambo, KTN Leo, Nairobi. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi mjini Nyeri wameamua kumsaidia mwenzao kulipa deni la karo ya shilingi 1140 baada ya kushuhudia jinsi alivyohangaika akitafuta namna ya kugharamia masomo yake. Wanafunzi hao sasa wanakuza miti, kupalilia na kazi za jumla za hifadhi ya wanyama ya chuo hicho, huku malipo yao yakisaidia kupunguza deni kwa shilingi 100,000. Wazazi wa kijana huyo wamesema watajizatiti kulipa shilingi 1040 iliyobaki. Huko Mombasa, meli inayopeperusha bendera ya Norway iliyokuwa imebeba mali ya Umoja wa Mataifa yakiwemo magari na silaha iliyokuwa inazuliwa bandarini imeachiliwa. Meli hiyo ilikuwa chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama nchini kwa kushukiwa kubeba silaha haramu na dawa za kulevya. Umoja wa Mataifa umesema kwamba mzigo huo ulikuwa halali na ulikuwa unasafirishwa hadi katika kambi za wanajeshi wa India chini ya Umoja wa Mataifa wanaolinda amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hatimaye maafisa wa kaunti ya Mombasa walizozana katika kipande cha ardhi kinachozozaniwa eneo la Dunga Unuse hii leo. Maafisa hao walikuwa wanalalamikia jinsi wakaazi eneo hilo walivyofurushwa. Mimi nataka hiyo koto daiwa. Kama hakuna tunashika hao watu tumeenda na. Hebu jaribu. Jaribu. Tafanya nini? Ni jaribu. Wewe ni askari. Hata hivyo iliwabidi maafisa hao kuondoka kuzuia mvutano zaidi. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi. Tunakutana na Rose Mbula nyumbani kwao eneo la Oldonyo Sabuk katika kaunti ya Machakos. Kando na kichwa chake kinachoonekana kutokuwa cha kawaida, inabainika mara moja kuwa Rose hana uwezo wa kujisaidia kwa lolote. Ufanyiwa kila kitu kwani hata kutembea hawezi. Hivi ndivyo alivyo tangu arudi nyumbani kutoka India. Kwani sivyo alivyokuwa awali. Masaibu ya familia hii yalianza Ruth alipopata kazi nchini India na kuarifu wazazi wake kuwa angesafiri mara moja. Nikamuuliza napea, kaniambia nimelipiwa. Nitaenda. Tukatoka hapa mimi na yeye na ndugu yake airport. Hamna aliyejua aliyemlipia nauli hiyo na wala kazi aliyokwenda kufanya nchini humo. 24 December 23. Hapo ndio nilisikia piki simu ikakatika. Ni hapo ambapo familia ilipata habari za kuvunja moyo kuwa alikuwa amepata ajali na hali yake ilikuwa mbaya. Rose aliletwa nyumbani, lakini si yule Rose waliyemtarajia. Alikuwa mnene mkubwa, mtu ako na health. Kumwangalia hapa mpaka huko alikuwa sawa, na alikuwa mweusi. Hakuwa namna hii, alikuwa mweusi kidogo. Wakati alikuja,
alikuwa na sura ingine. Familia inasema paji katika fuvu lake la kichwa litolewa kando na mifupa mingine ikiwemo fizi za meno. Madaktari nchini India walihifadhi mifupa hiyo kwenye tumbo lake hadi atakapokuwa tayari kwa upasuaji. Vile waliona the bones zimevunjika vunjika, walisema they had to remove, waziweke mahali as they treat the rest of the head. Tangu kurudi nyumbani sasa pata miezi minne, ukosefu wa mifupa hiyo muhimu umemfanya kukosa ufahamu aina yoyote na hata kukosa kumbukumbu ya kilichojiri na aina ya ajali aliyoipata nchini India. Japokuwa ripoti ya madaktari inasema ilianguka kutoka orofa ya pili ya jengo moja nchini India, familia yake ina maswali chungu nzima. Lakini kwa sasa nia yao ni mifupa hiyo ya fuvu kurejeshwa kichwani nchini India. Wanahitaji shilingi 700,000 ambazo kuzipata imekuwa changamoto. Kile mimi nataka ni usaidizi nione kama ameruti kama kawaida, kwa sababu mimi sina uwezo. Wanajitia moyo wa kumuona tena yule Rose waliyemzoea. Ingawaje Rose anaonekana kuwa mnyonge na mdhaifu na vile vile bila ufahamu wa chote ambacho kinaendelea katika maisha yake, familia yake ina matumaini kuwa atakapofanyiwa upasuaji basi fahamu zake zitarudi na ataweza kuelezea ni kipi kilichojiri kule nchini India. Agnes Penda, Kitchen, Leo Weekendi. Jamaa huyu akapata fursa ya kuonyesha askari wa Isaac Ruto kwamba yeye si hafifu. Ni shughuli iliyopangiwa kuwapa nafasi vijana uongozini katika kaunti ya Bomet. Lakini mara vijana hao wakadai kwamba serikali ya kaunti ilikuwa na mpango wa kuihujumu shughuli nzima ya uchaguzi. The election wasn't free, the election wasn't fair, and I think as from Monday we are heading to the corridors of justice, seeking for justice, seeking for interpretation, seeking for each and every legal advice that would see the whole process quashed. Lazima watu wajue na niwaambie we have been corrupt. Vijana walifungiwa nje ya lango hili na hapo ndipo mambo yalipotumbukia nyongo. Maonyesho ya ubabe kati ya mabarobaro na askari wa kaunti waliokuwa wamefurika furi. Wakati huu wote polisi wa kupambana na ghasia walijiangalilia sinema ya bure kwa umbali. Lakini hali ilipokuwa si hali tena, ikawabidi kuwasili na kuyatuliza mambo. Mchezo wa kurushiana mawe ukawa bado waendelea. Askari wa kaunti wakionekana kuijua mbinu hii zaidi hata kuliko vijana. Mwisho wa kuisha, askari waliondoka na bahashishi yao ya majeraha kwa kukosa ujanja wa kuzikabili ghasia. Vijana nao hawakukosa vidonda hapa na pale. Lofti Matambo, KTN Leo Weekendi.